tulitaka tuje kama wizara fedha. Najua wizara ya ujenzi wao wanakuja kila mara kuangalia kazi. Kwa hivyo kwa upande wa fundi wao ndio shughuli zao. Lakini kwa upande wa fedha tulitaka tuone kwamba zile fedha ambazo tulikubaliana na fedha ambazo tunalipa zinaendana na kazi ambayo ipo. Kwa hivyo hicho hasa ndio tulikuja kutazama ili tuweze kuhakikisha kwamba sio tunatoa fedha tu. Lakini hizi fedha tunazotoa zinafanywa kazi. Sasa tumekuja leo hapa kuona na tumetembezwa mahala mote na tumeona. Na kwa kweli niseme kwamba kwa tulivyokuwa tunasikia mwanzo na tulivyoona leo ni tofauti kubwa sana. Mimi nimewahi kuja mara moja kabla ya haya malipo ya sasa hatuyai kuwafanya. Na wakati ule nilipokuja shughuli hazikuwa hivi. Lakini leo tumeona kwamba shughuli zimekwenda vizuri, tumeona kazi zimekwenda vizuri, mobilization na vifaa ni vizuri na kwa kweli wanajitahidi. Sio kwamba wizara inaingiza mapato. Wizara sisi kazi yetu kujenga. Tukishamaliza kujenga kuna watu ambao wanakuwa wana mapato kutokana na matumizi hapa. Sisi tukishamaliza hii kazi ya ujenzi tunakabidhi serikalini. Kwamba kazi mliotupa hii ya kwetu imekamilika. Kwa hiyo serikali sasa inapanga mipango yake, wizara ya fedha na wale wote watakaopanga wenye maduka, wenye nini. Shughuli zile zote tazi nakuwa ziko nje ya sisi. Kwa sababu hili jengo sisi kazi yetu ni kujenga na sio kulitumia sisi kama wizara. Kwa hiyo nimepewa dhamana kubwa na serikali yangu ambayo mimi na imani na kama utangulia viongozi wangu kwamba tutamaliza kwa mwaka huu kama tulivyopanga. Kazi zinaendelea vizuri. Kazi zilipoanza zilikuwa na changamoto. Tunafahamu kwamba kazi ikisita ili unapoanza unakuwa naanza kidogo kama trend vile unavyoanza. Kwa hiyo unachukua hatua hadi ukaweza sasa kuweza kukimbia. Ndio sasa hivi tunakimbia. Mheshimiwa Waziri ametoa wazo tufanye kazi masaa 24. Tumejipanga na mkandarasi, tushawagiza na inshallah kuanzia wiki ijayo tutapanga kazi masaa 24 kutokana na hali hii ili tuweze kuonesha kwamba kweli tunaweza na tutaweza.